Timu saa 7 kamili. Kwa hiyo itabidi tuwe wafupi sana, tuvae pesi, tuvae kaptula, sababu muda umekwenda kweli kweli, muda umeyoyoma. Haleluya! Basi taomba msomaji pia hawe chap chap. Soma kitabu cha Yobu. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu kama alivyokiandika Yobu. Ndiyo, sura yake ya 38. 3:8. Unaanza 1 mpaka 3 alafu utaruka 37. 1 hadi 3 tunaruka 37. Twende kazi mwalimu. Matandiko kinanena. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema kichwa cha neno. Twende. 1. Twende. Alafu Bwana akajibu Yobu, kama upepo wa kuzunguka. Ndiyo. Sasa Mungu na Yobu walikuwa mkozeri. Yobu iko mkuuliza Mungu, anauliza Mungu, maswali yakawa mengi kwa Mwenyezi Mungu, ikabidi Mungu naye aanze kumjibu bwana Yobu. Twende. Alafu Bwana akajibu Yobu toka upepo wa kuzunguka akasema. Akasema nini? Ni nani huyu anayetia mashauri giza? Nani anayetia mashauri giza? Kuna mashauri mengine ukiangalia unaona ndani yake muko nini? Giza. Mkikasai ndo wanasema aulu. Haleluya. Mashauri mengine ukiangalia mnakuwa nini? Giza. Ndo Mungu anaanza kuuliza Yobu, ni nani huyu anayetia giza katika mashauri? Twende. Ni nani huyu anayetia mashauri giza? Kwa maneno yasiyo na maarifa. Lakini sasa maswali yote ya Mungu hayakujagi kwenye eneo tambarare, anakuwa anatoa majibu ndani ya upepo wa kufanya nini? Sasa kama wewe ulikuwa unasubiria upewe majibu au maswali juu aseme niko muplene, maswali itakuya muplene. Hapana ndugu yangu. Maswali inakuya muupepo wa kufanya nini? Ndio vinakuwa vya rasio, vinakuwa sipi vya nini, vinakuwa vya nini, vitu vinakuwa mingi, nakuwa ni upepo wa kufanya nini? Ukienda Bujumbura ni vile vile. Ukienda Bukavu ni vile vile. Uende Goma ni vile vile. Hakuna kwa kukimbilia, upepo unafanya nini? Haleluya. 37 nasema je? 37 nasema hivi. Ndio. Nani anayeweza kuhesabu mawingu kwa hekima? Nani sasa anayeweza? Kama wewe unaona wewe ndio uko na hekima zaidi, tunakupatia kazi, unahajiriwa kuwa comptable. Kazi yako kubwa ni kuhesabu nini? Mawingu. Je, utatupatia resultat? Ni makesho ya Mungu iko anauliza. Twende. Nani anayeweza kuhesabu mawingu kwa hekima? Au nani anayeweza kumwanga chupa za mbingu? Haleluya. Kumbe kumbingu kuna kuwaka nini? Machupa. Sasa ulie batuambia kama zile chupa batazivunja, inakuwa tena kuzimwa. Muko pombe, muko malofu ya mbila, muko mafuta ya mawese. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 37 hadi 38. Ndivyo tunavyoendaga. 37 mpaka 38. Tunaweza anza hata mu 36 ndio unashuka. Mwanamke mwenye dhambi kichwa cha andiko. Huyu mwanamke iko na dhambi. Tusikie kwanza ile habari. Twende. 37. Inasema je? Tazama. Mwanamke alikuwa katika mji. Sasa kuko mwanamke mmoja alikuwa katika nini? Mji. Mwanamke yuko mumuji. Papa David, ni sawa mzee? Mwanamke yuko katika mji. Twende. Natazama. Mwanamke alikuwa katika mji. Naye mwenye dhambi. Sasa huyu mwanamke mule mumuji yuko na dhambi. Alipopata habari ya kuwa Yesu anakaa kule katika nyumba ya Mufarisayo. Sasa wakati Yesu anafika, Yesu alifikia kwa Mufarisayo. Bakaanza wazia aseme Yesu anakuwa nini? Mufarisayo. Kumbe Yesu hakukuwa mumuji wa Wafarisayo, alikuwa munyu.
Haleluya. Yesu alikuwa munyumba ya Mfarisayo, hakukuwa mumuji wa Wafarisayo. Mwanamke akajua kwamba sema no, Yesu iko munyumba ya Mfarisayo. Yeye mwanamke ndo alikuwa mumuji. Tena iko na nini? Na zambi mumuji wake. Anatoka anafuata Yesu munyumba ya nani? Hapana, mumuji wa Mfarisayo. Sasa Yesu anafika, wewe unaanza wazia Yesu na anakuwa Mfarisayo. Yesu kana atafuta manyumba. Alipopata habari ya kuwa Yesu anakaa kule katika nyumba ya Mfarisayo, akaleta chupa la alabastro. Haleluya. Sasa huyu mwanamke basha tuambia paseme, bali tuuliza kule aseme, nani anayeweza kuvunja kumwanga machupa ya mbingu? Kumbe kumbingu kuko chupa lake na kudunia nako kuko nini? Chupa lake. Tukikamata chupa la kumbingu la kudunia zinakuwa chupa au pluriel machupa. Sasa huyu mwanamke huyu ndo akachukua lile chupa lake akaenda nalo wapi? Twende mwalimu. Akaleta chupa la alabastro yenye malasi. Twende. Akasimama nyuma karibu na miguu yake. Ndam. Akilia. Akaanza kunawa miguu yake kwa machozi yake na kupanguza. Amena. Tupepee Yesu kwanza ingambo. Na ingambo tupepee Yesu. Sasa huyu mwanamke huyu anakamata chupa lake anaenda kumwangia kumigulu ya nani? Ya Yesu. Sasa we chupa yako unataka kumwangia kumigulu ya nani? Uko na ba Yesu bangapi? Amen. Amen. Mwanamke kahaba iko mumuji na zambi zake, anataka aache Yesu aenda mwangie mafuta kunini? Kwa Petro. Soma. Akasimama nyuma karibu na miguu yake. Ndio. Akalia. Akaanza kunawa miguu yake. Kwa machozi yake. Na kupanguza. Acha ile kitabu tulisema tutakawia. Yeremia 48:12. Kitabu cha Yeremia 48:12. 12. Mstari wake wa 12. Ndio. Inasema hivi? Kichwa cha andiko. Mapatilizo juu ya Waedomu, kichwa cha andiko. Twende. Kumrasi mwalimu wako ndio. 48:12. Neno la Bwana juu ya Wamoabu. Njoo pale. Ningali na 7 minutes depuis nilianza, nitafanya tu 20 minutes. Mnivumilie. Mwe 13. Twende. 12 nasema. Basi. Tazama siku zinakuja. Anasema Bwana. Wakati nitakapo watumia. Nani? Wamimia. Haleluya. Wakati unafika mwenye Mungu anataka kubatumia bamimia, bakumwangilia. Twende. Tazama. Siku zinakuja. Ndio. Anasema Bwana. Wakati nitakapotumia wamimia. Ndio. Nao watamimia. Watamimia nao watamwanga nyote vilivyo katika vyombo vyake. Soma mzuri mwalimu. Basi maandiko maneno. Soma mzuri. 12 nasema. Ndio. Basi tazama. Siku zinakuja, anasema Bwana. Hizi siku zinakuja. Papa Lwaboshi, Papa Bosco, na bazee bengine, ba berger, ba G4, banani na she baaminifu kubaaminifu, tukashauriana, tukahonyana, tukaambiana siku zinakuja. Sasa ndo Mungu anakuja kukamilisha yale ambayo alisemwa na mitume kwamba siku zinafaa nini? Zinakuja ambazo Mungu atawatumia wamimia. Watakuja kumimia nini? Ndio kwenye tunaenda pale, naona bado watu hawajanikamata. Twende. Anasema Bwana. Unanipiga vita tro. Wakati nitakapotumia mumimia, nao watamumimia. Nao watamwanga vyote vilivyo katika vyombo vyake. Haleluya. Sasa kama Mungu atatuma watu wa kumimia,
vile vitu kama ni maji tutafika pale ambaye yatamimiwa yataingia mchombo fulani. Kile chombo pour que il recevoir yale maji ambayo yatatoka katika mbingu, ilifaa kwanza ile chupa yako wewe ukuwe ulisha mwanga wenyewe ilikutaniwa Mungu. Haleluya. Eske ulisha mwanga? Yenye biko mchupa yako ulisha mwanga pour que ingine ikuye? Soma. Nao watamwanga vyote vilivyo katika vyombo vyake. Katika vyombo. Kuvunja machupa yake vipande vipande. Amen, amen. Imebaki na dakika 10 tunahubiriana jawabu kuhusu aina 3 za chupa. Sujet yetu ya leo tunapenda kuzungumzia kuhusu aina 3 za chupa. Maisha yangu yote katika njia nilikuwa mkunywa pombe. Amen. Amen. Kwa mlevi sana tena wataala. Papa Mzunguri Gobera na yua ile habari. Nilikuwa nauzishaka pombe mwa wanaita marofu. Masanga ya mbila. Tunaitosha kwetu Mboko kuleta Uvira kuvelo. Sasa wakati muna mkreti, muko chupa. Muna kuwa tabaka 3 za chupa. Kama weye mwenye kwenda kugema malofu ya mbila au kuangalia mzuri, utakuta muko chupa mwa iko vide. Ingine chupa iko nusu, ingine chupa inayala. Haleluya. Sasa wakati kuna pedale velo na ile kreti, utasikia kuko jouer, kuko je mule mkreti. Brakachang, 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 brakachang. Yenye inaleta fujo ni chupa yenye haikuyala. Ingine yenye inaleta fujo ni chupa yenye hamuna hataki. Haleluya. Sasa angalisho ilifaa kuangalia hizi chupa ngapi? 3. Kule kwenye uko naenda sababu Mungu anatuambia kama atatuma watu wakuja kufanya nini? Kumimia. Sasa kwa kumimiwa wewe, upate lile chupa lako lijae. Kwanza toa lenye biko. Yenye uko navyo mwiyo chupa yako. Juu kama uyamwanga lenye biko mwile chupa, utatoka nini? Vide. Na sasa unatoka vide, utakuwa tu mtu wa nini wa maloba. Utakuwa soldat wa mainfraction. Ukikuta raia na sasa napenda nikupiga masasa sasa hivi. Wende ku Nord Kivu kule. Haleluya. Ndio maana papa alisema hapa aseme bape etu baone Lubarika, tubaone Kabera guni. Amen. Mie nishaanza na njoo wapi kule baba. Kale, haleluya. Mie mwenzenu nishaanza kale kule. Hivi nakuja kulagalaga tu na kupewa vibali vya kanisa. Kama ulikuwa yafikaka kale, ulikuwa unajiuliza utalala wapi? Utanikuta niko kale kule nishaanza kazi. Haleluya. Tunasema kuhusu aina 3 za nini? Za chupa. Chupa ambalo ni tupu, kazi yake ndani ya kreti ni kuleta fujo. Na chupa ambalo alikujaa vile vile ni kupiga mziki usiokuwa na maana, kuanza kutosha vitu vichafu. Wakati wewe chupa unaenda kubraseri banatanza mwanga pombe. Iara mbwinga. Unajua Kikasai? Kaa kwenye laini. Wakati ile pombe inashushwa na mwangwa hivi. Kaa kabisa yangi, lakini ukipengama hivi itaenda kumugo. Tunajua kama uko chupa lakini pombe haikuingi. Haleluya. Pepe ya Yesu. Kitabu mwalimu. Samueli wa kwanza. Achana Samueli, soma Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 12 maana muda unakwenda. Kwanza 17:12 nasema hivi. Ndio. Elia anakaa Sarepata kichwa cha Anika. Twende. 12. Naye alisema. Akasema je, kama Bwana Mungu wako anavyoishi. Hii hadithi banduku tunaijua ya Elia na huyo mama mjane. Sasa huyo mama akaanza ambia Elia namna gani? Twende. Naye alisema nini? Kama Bwana Mungu wako anavyoishi. Kama gisi Mungu wako anavyoishi. Sina mkate. Sina tena mkate. Ila mkono mmoja wa unga katika pipa. Mniko tuna mkono mmoja wa unga katika pipa. Na mafuta kidogo katika chupa. Kumbe chupa zingine hazikuwa zinayala mafu. Unakuta mtu mjane kabisa. Lakini saa nabii anafika na kuyakuta ule mtu hana ni mkate na chupa alikufanya nini? Alikuja. Itakuwa tu ni fujo mugazie.
mugazie chupa itakuwa tu ya nini? Ya fujo. Ndio unakuta kwa reseaux sociaux. Non, si Mbappé, tuko batoto ya baje tu. Nani alikwambia vile? Non, si Mbappé, si. Fata utaratibu wa nini? Wa kanisa. Chupa alikufanya nini? Alikujaa. Wakati mwalimu yuko anafundisha, yeye yuko analala. Utasikia bintu? Oh, hatuwezi changia maombi na Mbappé. Chupa lake alikufanya nini? Amen. Kwani sikie. Haleluya. So. Sina mkate. Mkono mmoja wa unga katika pipa. Mkono mmoja wa unga katika pipa. Na mkate kidogo, na mafuta kidogo. Na mafuta kidogo. Haleluya. Attention bandugu yangu, mimi ile siku nibambiaka hapa mweye mko na heri sababu sie bandugu yenu tushakuwa ba mingi. Bavye bakibaficha sisi tutakuwa tunakuwa baibia nini? Siri. Njo avantage ya kuzaliwa mbele. Usikuli zaliwa mbele kisha uanze piga mloko yako makonzi. Hapana blaki na sie tushakuwa bape. Leta mashauri yenye tatuma huyu naye aokolewe. Haiko aseme bitoka nsengeno sisi ndo tunakuwa bape mnatuona. Mie mwana mbujimai, mie mwana hapa. Haleluya. Il faut uonyeshe ili wapate kujua kwamba ukienda kule kuna aina 3 za chupa. Chupa tupu lakini limeingia mnini mbrasserie. Kuezine liliingia ni chupa, ukatale uitike ni chupa. Metuangalie sasa konteni ndani ya nini? Ya chupa. Ichopa lele ngana. Tamoshi ato. Hamna kitu ndani ya chupa. Unaenda angalia chupa lingine hivi, kipande nikashipa. Lakini sasa wende angalia hilo chupa ni mjane wa mjane. Nabii anakuja sema shile na hata. Niko tu na mkono hii moja. Na chupa iko nini? Wafalme wa pili. Sura ya 4 mstari wa 2 hadi 7. Sura ya 4 mstari wa 2 hadi 7 inasema hivi. Ndio mwalimu. Kichwa cha andiko. Elisa na mwanamke mjane, kichwa cha andiko. Mjane huyo tumsikie naye. Twende. 2. Chapitre 4 verset 2 mpaka 7. Elisa akamwambia je, nikufanyie nini? Sasa weye ufanyiwe nini? Uniambie. Oh papa, si vraiment atupendi kutoka hapa kwenda Uvira, c'est à distance, au moins délégation enregistrement ikuye hapa kwetu nini muplene. Hakuna problème, tutabaletea. Sasa kwa kufanya sasa tuangalie hivi. Sur 60 croyants, 12 yenye li contribuer. Sur 59, 9 ndio li contribuer. Je, batakuya? Haleluya. Amen. Mwenye anajipiga vita ni nani? Si wewe peke. Mais initiative, ba initiateur banaleta initiative ya mzuri, wewe tu ndio tena unaanza kuifanya nini? Kuipiga vita. Mtume anakuletea hivi, unakuwa na wengine banitume kule, wewe unakuwa na ba conseiller milioni. Mwenye atakufikisha mwisho ni apotre huyu umoya, ule baba yako. Walimu ni wengi, sisi wote tunaweza fika hapa tunahubiri, tunarukaruka, tunatenda denda. Après 12 heures moto toi tunaenda. Unabakia na ule Bosco mwenye uko na dharau hapa. Haleluya. Amen. Soma mwalimu. Elisa akamwambia je? Nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Muniambie. Tukani nyumbani? Uko na nini kunyumba? Akasema je? Mimi kijakazi wako. Sina kitu nyumbani. Sina kitu kunyumba. Ila chupa ya mafuta. Haleluya. Amen. Huyu anasema yeye hana kitu ila chupa la nini? Tunahubiriana jawabu kuhusu nini? Mzee hapo. Aina 3 za chupa. Aina 3 za nini? Za chupa. Tukasema kuna chupa tupu, une bouteille vide, na demi, na bouteille remplie. Ndo bouteille hizi 3 zenye tuko tunazungumzia hapa. Sasa huyu anaenda kuulizwa, anasema yeye iko na chupa lake la nini? La mafuta. Ndio maana napenda sipendaki kutoka kwetu Mboko panatengenezanga mafuta ya maweshi. Kama ushafika hata kwetu kukasai, mu territoire ya Chilenge. Ukafika kule kwetu kuchilenge kule mkwenda Mwenediki.
kazi yetu, activite principale kutengeneza nini? Mafuta. Saa banaweka ile tuyo pale kuchupa. Ilikuwa hakikishe kama mafuta inaingia munini? Mchupa. Chupa ikibuje mafuta tapiga kumukongo. Na ikipiga kumugongo onye iitwe chupa la mafuta na kuwa chupa nyiko na tashi. Haleluya. Amen. Sasa wakati utaenda kule kubraseri au wakati utaenda kule kumule kuizini ya mafuta, angalisho we chupa, usitoke chupa vide. Usitoke chupa nusu. Olie kufanya vitu ya Mungu utaanza tu kusakua ya bongo. Haleluya. Amen. Sasa nakuuliza, leta message. Wachungu babe. Haleluya. Hapana kuiga. Hapana kuiga ndugu yangu. Iwa kuambia vitu ya Mungu. Mimi niko evangelist. Soma ile kitabu mwalimu. Mimi kijakazi wako. Hey. Sina kitu nyumbani. Sina kitu nyumbani. Chupa ya mafuta. Chupa ya mafuta. Akasema je? Wende uombe vyombo kule nje. Sasa objectif ya chupa ili kujazwa mafuta lijae ni nini? Twende. Akamwambia nini? Wende uombe vyombo kule nje kwa majirani zako zote. Sasa leteni vyombo vitupu. Vile vyombo vile vije vitupu, ulete kwanza chupa yako kwa mwalimu. Hapana usizania aseme juko unatakata na unaweka makuta, uliniuziaka pombe, ukanilewesha, aseme njoo utaenda kumulimu unafanya nini unapita? Bongo papa. Oko bima joker. Haleluya. Amen. Utatoka nini? Joker. Kuna mlango kule unaitwa morgue. Sasa utatoka kule ku morgue, utaona kwamba dunia papa. Tuko na babangu mwa kwa mtapa Placide, sini ministre, apotre missionnaire. Mbobero kumatope. Anaenda lala kumlango ya morgue kwa anafaa position kupinga. Napinga presikome wangu asitoke huku kuvangu. Asikose baba. Kwa kushtuka mlango inafunguliwa ngurr. Kuangalia mwana anatoka presikome. Mungu ni uwe tu. Mungu akuue. Ai. Haleluya. Amen. Kumbe pale niko pale kuonyesha hivi. Mulete vyombo vitupu. Haleluya. Amen. Ulete chombo ambacho kiko vide purke kipate nini? Mafuta. Wende ombe vyombo kule nje. Ndio. Kwa majirani zako zote. Vyombo vitupu. Ndio. Wala usiombe vichache. Usiombe vichache, leta vingi. Lakini vikondisio ikuwe nini? Vitupu. Kale kadawa kama mapenzi unakatosha. Kale kenyuri kwa unaweka hapa aseme nikakapakala huku bwana wangu akaingia. Haleluya. Bwana akaingia. Anasikia yeye wote kaneto alezma. Haleluya. Kale kadawa kale ukalete ukatoshe. Alezma. Kama hujakatoa kale kadawa kale, ina maana chupa lako alijawa nini? Tupu. Aseme no, haka nikikaweka hapa. Baklia bote wanafanyaka nini? Wende tosha kale kantarakanya. Tosha kile kimlende. Soma mwalimu. Vyombo vile vyote kumrazi wala usiombe vichache. Ndio. Kisha uingie ndani, ujifungie mlango wewe na wana wako, ukamimie mafuta ndani ya vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa viweke kando. Haleluya. Sasa hii formula inakuwa ni ndani. Hapana nje. Ni ndani. Wena batoto milango inafanya nini? Inafunga. Njoo tunaanza angalia ile chupa ilisha inaweza pumzika. Inasubiria ingine etape sasa apre kujazwa. Hapana chupa yenyewe ya yala asemi pumuzi. Maliza. Tano anasema. Basi akamwacha. Akijifungia ndio mlango yeye na wanawake. Akajifungia yeye na wanawake. Wakamletea vile vyombo na yeye akamimia. Akaanza kumimia. Na ilikuwa wakati ilipokwisha kujaa vile vyombo. Ndio.
akamwambia mwanamke, ndio, uniletee chombo kingine. ndio, Akamwambia hakuna chombo kingine. Amen, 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 amen. Mwalimu, papaki kasimama kwanza. Papaki kasimama kwa kaimana, anapendaka mpaka mwambie mkikasai. Njo mwalimu wangu moya alinifundishaka. Asimama. Amen. Baba yangu sana simamaka hapa. Sana simamaka, anajisikiaka nini? Butamu. Haleluya. Jua anaona aseme lile chupa limefanya nini? Wakati yeye anasikia raha, baberger kule nao wanasema uzao unafanya nini? Unaendelea. Haleluya. Kumbe ndo niko na kushauria ndugu yangu kule abalalage. Soma kitabu cha mwisho mwalimu. Ufunuo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka 12 tunamaliza. 16 ya Ufunuo. Kama chupa limeshajaa, lile chupa lifanye kazi gani? Sababu yule nabii akamuuliza yule mwanamke, leta chupa nyingine, leta vingine vyombo. Mwanamke anamwambia sasa vyote vimefanya nini? Vimejaa. Sasa kama vimeshajaa, ilifaa sasa bikuwa na mission. Ni mission gani ambavyo vitafanya vile vyombo ambavyo vimeshajaa? Twende kazi. 16 mstari wa kwanza wa Ufunuo inasema hivi. Ndio. Mapigo matatu ya kwanza kichwa cha anga. Twende. Moja. Nikasikia sauti kubwa kutoka hekaluni. Ikasema je? Ikiwaambia wale malaika 7. Aseme. Kwendeni zenu. Fanya nini? Mkamimie yale machupa 7. Sababu ya Mungu juu ya dunia. Haleluya. Amen. Sasa we chupa kama ulishajaa, ilifaa sasa unakamata ile chupa yako. Unaenda sasa inageuka kuwa chupa ya nini? Ya gazabu. Iende kudunia. Inaenda kumimia. Lakini zikuwa ni chupa 7. Uonekane tu hivi 7. Haleluya. Amen. Juu hata kama huko chupa lenye limejaa, kama 7 haionekani kwa kuleta gazabu, hawata